Oa mamtu. Oa nimeenjoy kinoma. Alafu nikwambie kitu. Niambie mpenzi wangu. Yaani vitu ulivyonipa hapa. Yule bonge haviwezi. Nisikilize mimi. Trust me my love, you are my everything. Kwanza kuna papara, alafu una pupa. Umeelewa? Yaani wewe una michezo fulani hivi ya kimalaya, michezo fulani ya kinyamwezi. Unajua? Sema sasa nisikilize nikwambie kitu. Inabidi tuanzishe mchezo mmoja, mchezo ambao ni wa kwetu sisi wenyewe. Umeelewa? Ujue sio fala. Wewe mjanja mimi nakujua. Sasa yule bonge itakiwa juu chochote, nataka tuenjoy chini kwa chini afu tunamuenjoy. Yaona sema. Nakupenda sana mpenzi wangu. Kweli? Nimeenjoy sana. Unajua nini? Mwambie mkao. Umenifurahisha sana ifanaye. Cheers. Ila unanibania sana bwana. Limenipokonya maisha, limeninyima furaha. Nilicheza na moto wa mapenzi, sasa naumwa peke yangu. Kosa lina rewind, halirudishi jana na leo najua thamani yako baada ya kukuangamiza. Go. Gang. Mimi sidhani kama kuna sababu ya kutoka hapa nje, mke wangu. Ni kweli naamini nimefanya makosa, lakini ilipaswa tuyazungumzie tu chumbani. Sasa huku si kama kuzalilishana huku, mke wangu, lakini hebu tuende ndani bwana. Unataka nifanye nini ili unielewe? Unataka nifanye nini? Sasa hapo ndo unapokosea. Vitu hivi yule bonga haviwezi mamangu. Unajua unaona hichi kitanda tukilala huko huaga nadaukia kule. Kwanza mimi mzio mimi aniwezi hata kidogo. Wewe una michezo fulani, mara popo kania mbingu, mara sijui mtoto anataka kufanyeje, mara wewe sijui nini, mara nyimbo zikagoma nini. Nisikilize nikwambie kitu. Ukinichiti nitakuua. Sawa? Nitakuchinja mimi. Mimi nakupenda ujue. Ni chumu kwanza. Asante. Oh my God. Nisikilize nikwambie kitu. Tufanye kitu kimoja, sawa? Ule fala sikasafiri. Mimi najua yule ananichiti, sema kimya kile. Sema kwa sababu mimi siwezi kuzuia mapenzi. Unajua sisi wanaume hatujui kupenda sehemu moja. Huko tunazingua, tunadanga, ila mimi nakupenda wewe mwenyewe. Saacha mapepo. Mke wangu. Hizi mimi nitakuwa na makosa kweli? Mimi na imani wewe ndo unanizalilisha mimi, sio mimi ndio nakuzalilisha wewe. Ni kweli nimekukosea, lakini kulikuwa na sababu gani ya kutoka nje? Mimi nimekuoa, unajua. Nimekunja goti, nimelipa mahari yangu kwenu mbele ya wazazi wako, lakini sidhani kama walikufundisha kuwa nikikukosea au tukikoseana uyaweke hadharani, mke wangu. Hivi kweli una mwanaume na unampenda, umemfumania guest, kuna sababu ya kumkimbiza uchi alafu kesho muombe msamaha?
hii haiko sawa mke wangu. Hem, twende tukazungumzie chumbani. Kwa hiyo unafanya haya kwa sababu ulikunja goti nyumbani kwetu, si ndio? Nitoe basi, si unajua ndo muda huu. Mbona haraka na wewe? Wewe nakafiri ya yote, enjoy ujapie uka kipo. To mkutoe mpumbavu atia kajikiangaya nini akaja kaveho chioma chimama ai we mtoto aya, we shetani, we ibilisi. Tulie kwanza, nakuja. Unanifanyia makusudi tena kwa kutembea na wanawake hapa hapa mtaani, tena sio mbali. Kwa nini unanifanyia hivyo? Lakini haitoshi, napiga picha, mnatumiana meseji za mapenzi kweli? Ni kweli, lakini embo we mwenyewe angalia kwanza, mke wangu, pele tukazungumzie ndani bwana. Hivi vingine ni vitu vidogo, lakini hapa unanifedhehesha mimi mume wako. Pele tukazungumzie ndani, mke wangu. Hivi unajua hakuna mwanamke ambaye mimi nampenda kwenye maisha yangu kama wewe, mke wangu. Ndio maana nina uwezo wa kutoka, lakini jioni lazima nirudi kwenye ndoa yangu. Hii yote inaashiria upendo. Twende tukazungumzie chumbani basi. Nimechoka. Limenipokonya maisha, limeninyima furaha. Nilicheza na moto wa mapenzi, sasa naumwa peke yangu. Kosa lina rewind, halirudishi jana na leo. Najua thamani yako baada ya kukuangamiza. Yusko. Mume wangu, una shida gani? Sinakuuliza wewe, una shida gani mume wangu? Nakuomba mke wangu, tuzungumzie ndani, tusiwape faida majirani. Yaani tutazungumza ndani kuhusu nini? Nakuuliza. Lakini mke wangu, mimi sijafanya kitu, wallahi nakwambia, mimi sijafanya chochote. Yani amekuja tu nikaongea naye. Makosa haya wewe, huna aibu. Nyuso zimaparama kajwa la kiama. Wewe binti, mimi sina kujua vizuri sana wewe. Halafu mume wangu, yaani mimi kwenda nyumbani kwetu siku mbili tukusalimia, wewe tayari unaleta jaula ndani kwangu, si ndio? Usibaidishe watu basi. Ni kweli. Ile tunazotakiwa kuwanufaisha watu ni nini? Nasema nimechoka. Mke wangu, mbona mifuko tena? Mboni. Sasa
Sasa mambo madogo ya kuzungumza haya ambayo tunatakiwa tuelewane, unaondoka hivi. Unaniacha kisa simu kweli? Nilitoa hela yangu nyingi. Si nilikuwa na uwezo wa kununua pikipiki mimi nikafanya bodaboda. Mimi halijanivutia kiukweli. Halijanivutia hata kidogo. Hivi uko sawa kweli? Unajua fika kuwa yule mimi ni mke wangu, tena ni mke wangu wa ndoa. Changamoto yoyote nayoipitia ni lazima nijue kama mumewe. Halafu mchuzi wa moto haunywiwi ukiwa wa moto, lakini wewe ndo kwanza unatia makaa ya moto. Embu liache kwanza ili jambo lipite, halafu tukitoka hapo mimi na wewe mpango wetu utaenda vile vile kama tulivyopanga. Unanielewa? Ingia ndani basi. Limenipokonya maisha, limeninyima furaha. Nilicheza na moto wa mapenzi, sasa naumwa peke yangu. Kosa lina rewind. Mapenzi sasa naumwa peke yangu. Wemboni. Mboni, vipi? Mbona pita hivyo kimya kimya? Tuna ugomvi mimi na wewe? Hapana, hatuna ugomvi. Halafu mbona kama uko sawa? Shida nini? Wewe acha tu rafiki yangu. Nilipotoka Chuda ni ananizingua sana. Yaani amekuwa akitembea na wanawake mbali mbali pale nyumbani. Yaani afadhali angefanyia mbali. Yaani like sijui nisemeje. Anafikia hatua ya kutembea na mwanamke chumba hiki na hiki. Kweli anachonifanyia? Oh, sister, mbona kama hivyo? Upo peku mtaani hivi. Uone kama unajizalilisha au? Ni kweli, lakini bro, una hasira. Yaani wewe hujui tu. Nielekeze bwana, shida nini? Kaka, shida ni yule shemeji yako. Yaani ananifanyia vitu vya ajabu ambavyo hata mwenyewe ashindwa kumuelewa. Nimetoka siku mbili tu kwenda nyumbani kusalimia wazazi. Eti narudi nyumbani sasa hivi namkutana kisa yule mwanamke wake. Kweli jamani?
unachongea upo serious au unaletea utani? Unajua kabisa mdogo wako mimi mwenda azimu, nikiamua kupandisha mashetani yangu hapa sishikiki. Kiti changu kibovu, kimepagawa, kimechanganyikiwa. Hebu acha masiala, hebu nichane ukweli. Ni serious au? Mboni rafiki yangu, nisikilize kwa makini. Usitaki kuniambia kwamba hapo unaondoka nyumbani umeachana na Chuda. Hapana, hatujaachana, lakini nimeondoka ili nikapumzisha akili yangu. Akili gani hiyo ambayo unaenda kuipumzisha? Halafu sasa hivi unaelekea wapi? Naelekea nyumbani. Baada ya hapo unaniamini uniamini mimi? Sister, mimi nakuamini. Mimi sije kuongopea hata siku moja. Na hapa ninavyokuambia hivi unavyoniona niko peku, natoka kufukuzana naye huyo mwanamke. Yaani ningemkamata kaka. Ningemshika yule binti. Ningemfinyanga maana na hii haijaishia hapa. Unataka uniambie karudiana naye na yule kidampaki wa zamani yo? Hicho. Sema nini? Hii kesi umeleta mahakamani na mimi ndo hakimu wake. Ila mwamba sikalianzisha, mimi nalimaliza ile. Sema bahasha yako, popote nitapokutana naye, mimi namvuruga. Ukatibua kiti, yani kiti changu sasa hivi kimeamka tena, kuna staili tofauti. Nikikutana na mpige kio, ambakati kidevu lazima alale na asimchekee tripu hii. Wewe unafagilia mashalobalo Ayeye. Limenipokonya maisha, limeninyima furaha. Nilicheza na moto wa mapenzi, sasa naumwa peke yangu. Kosa lina rewind, halirudishi jana na leo najua thamani yako baada ya kukuangamiza. Natumaini nikishapumzisha akili yangu nitajua nifanye nini. Nisikilize Mboni rafiki yangu, hiyo ndoa ambayo unaikimbia leo wenzako tunaitafuta. Sijui unanielewa, kwa sababu kila mwanamke ambaye anajielewa anaitafuta hiyo ndoa. Sasa nashangaa wewe unaikimbia hiyo ndoa. Na kuomba tafuta mbinu ili uweze kusolve wewe na mume wako. Nitalifanyia kazi. Basi sawa, ngoja niende kwenye mizunguko yangu, baadaye nitakutafuta ili tuongee zaidi. Hila zingatia ambayo nimekuambia. Sawa? Hai. Vipi kichwa wangu? Vipi kichwa wangu? Mwanangu mimi nimezingua. Amezingua mwanangu, mauwezo mwanangu. Sasa unaambie noma nini, nimezingua kitu gani? Mwanangu nimezingua tena pakubwa, sota padogo, nimezingua pakubwa kinoma. Ule mtoto ule. Mtoto gani? Biara ule mtoto mweupe ule. Biara hapo chini. Huyo mwanangu. Sasa umezingua kitu gani? Kaleta mapepo. Mimi nilikuwa nimetulia zangu magetoni mimi, maana mchumba ananipigia simu. Yusko vipi? Kaambia fresh, mlezi mamangu hapo magetoni. Mimi nainuka mwanangu, hapo mimi nimekumisi. Sasa mimi sinajua mtu kasafiri, hamna shebele mwanangu. Yusko.
Waito. Yusko. Sio poa baba. Tutokaje? Mimi ile fresh mchumba amekuja, nimeingia naye magetoni mwanangu. Ingia magetoni, tushafanya mambo yetu. Tunatoka ndo namwaga mchumba mwanangu. Oya, nyama kwa nyama na mamtu. Macho kwa macho. Na ilikuwa na mkisi yule demu mwanangu. Akicha wangu na umezidi bwana. Asa mwanangu, ndani kwa mkeo unamuingiza mtoto bia hapa. Asa ni kama mwenyewe umezingua. Asa umemalizaje bwana? Wasikia mawezo kwanza. Wewe mwanangu, alafu sitaki kunichanganya kabisa akili yangu. Mimi nimekuja kwako nikuambie hii swala sijui tunafanya nini, sio anze kulaumu mimi mwanangu. Unajua mimi akili yangu mimi nikiona tu nini mtoto nini akili inachanganyikiwa baba. Sio, umenielewa mwanangu? Mimi nakuelewa maneke. Kanda hujaisha sasa. Wakati nakutana na waifu hivi mwanangu. Ile macho mwanangu. Ndio kaanza kumvamia yule demu mwanangu. Kaja na hasira ile mwanangu, kwanza hatujakaa sawa. Ile namuomba msamaha, kantia bonge la mbao mwanangu. Bonge la mbao, demu naye kala mbao. Mbio kulupushani ile kutoka nduki, mimi achukua funguo nikaenda kufunga mlango, ndo nakimbiza mwanangu mpaka mtaa pili. Siwaoni mwanangu, sijui kaingilia huku, sijui katokea huku mwanangu. Wewe mwanangu, maisha hayana rihasa, ukikosea hurudi mwanzo. Tulijenga kwa mikono yetu, ndoto juu ya ndoto, tukaamini hakuna dhoruba itaweza kutugusa. Lakini tamaa ya sekunde moja ilibadilisha historia, nikaharibu kesho yetu kwa uamuzi wa dakika chache. Nilipochelewa kugundua, tayari moyo wako ulikuwa mbali. Tabasamu lako likageuka baridi, upendo ukawa kumbukumbu. Limenipokonya maisha, limeninyima furaha. Nilicheza na moto wa mapenzi, sasa naumwa peke yangu. Kosa lina rewind, halirudishi jana na leo. Najua thamani yako baada ya kukuangamiza. Mji unaendelea kama kawaida, lakini moyo wangu umesimama. Kila kona ninakuona, lakini haupo tena. Nilijua utanisamehe kwa sababu ulipenda sana. Sikujua kuna siku upendo wako ungechoka.